Chinsa isano neisato nechidaika ibere asegetike skuru yoboroso ya Nyamira primary ya kutoka se wadi ya township ya sebunge ya West Magirange county ya Nyamira. Mosenetabwe county ya Nyamira commissioner Okongo Omogeni. Mwimen repube county ya Nyamira mama Jerusa Momanyi. Umojumbe webunge ya North Magirango mweshmiwa Joas Nyamache Nyamoko. Umojumbe webunge ya West Magirango wakili Steve Mogaka. Umojumbe webunge ya Borabu Patrick Osero. Nigo Baika na gokore safari guchiase amagacho amanene ye county ya Nyamira. Baseba sanga amona omo county commissioner we county ya Nyamira. Igoro yowole ndia se county ya Nyamira nene mono asogo saga nwa kwe watchman na se ebunge ya Nyamira gutukobo kwa kierale. Uyubaka kusambwa ne petroli. Uyoga ndete kuruwa ne robo gimabwaya se enyagitali ya nene ya Nyamira county referral hospital. Apo igogo sambwa kwe nyumba yomwe MCA we wodi ya bomwaga mase bunge ya notu mogirango mweshmiwa Julia Sobo Nyonyo. Nyangana, Amos Kimomi Nyalibo numogabana we county ya Nyamira. Wale watu walifanya hiyo maneno, uchunguzi tumekubaliana ifanywe na watashikwa. Na mambo ya siasa tujichanganya na hii. Security ipatie nafasi, ifanya kazi yao, watafanya mpaka mwisho. Weigo mheshimiwa Nyalibo, nikakuwa nera igoro yokuomera na kwa baraibon siasa county ya Nyamira. Wale watu wote wamechaguliwa, tukutane hivu karibuni. Izipite wiki ijayo, au ni kutoka governor, senator, wachumbe wote, MCA wote. Tuweke kongamano mahali, tuongee mambo yetu ya Nyamira. Hatuwezi kuendelea namna hii mbele. Kwa hivyo, kwa wale walioumia ni pole, kwa nyumba ili nafikiri Nyangana tunaweza keti chini tumuchangie pesa achenge nyumba ingine, lakini kuumiza maisha ya mtu ni mbaya. Woigo Nyalibo nigate babuna abara imbaro bakwena na chivesa echikendete koleta chiburuburu ase bunge ya Nyamira. Wengi wao ndio wanatoa pesa kwa county assembly kuifuruga. Hii maisha ya pigani bure. Kwa sababu pesa inatoka kwingine inawafuruga. Na sensemo ya ye omoseneta we county ya Nyamira commissioner Okongo Omogeni. Maneno ambayo yametuleta huko Nyamira ni visa vya uhalifu na uharibifu wa mali ambao tulishuhudia kuamkia usiku wa leo. Kwa hivyo tumekuja hapa kukutana na viongozi wote wanaoshughulikia maneno ya usalama katika county yetu ya Nyamira na tumesikizana kwamba wale wote ambao walihusika kisa ambayo ilileta majeraha kwa mlinzi ambaye anafanya kazi ya ulinzi katika county assembly, uchunguzi wa kina ufanyike. Wale ambao walikuwa nyuma ya visa hivyo vya uhalifu wachukuliwe hatua kulingana na sheria ambayo hipo. Voigo mheshimiwa Okongo Mogeni ni gamogani ndio county commissioner wa county ya Nyamira kwene kiavuna bali babe tabaku ikerana ebikoro byogo sambe nyumba yo mheshimiwa Julius Nyangana ase wodi abo mwagamo na go sambe watchman ase bunge ya Nyamira babiro bakobe kubyara. Wale ambao walihusika visa vya uhalifu, wale ambao walihusika kuharibu mali ya mheshimiwa Nyangana, mheshimiwa abo mwagamo, security agencies wafanye uchunguzi wa kina, na wale ambao wamehusika bila kujali vio vyao katika nchi wachukuliwe hatua. Yoyote yule ambao wamehusika, hata kama ni mwanasiasa, hata kama ni mwananchi wa kawaida, hata kama ni mfanyikazi, yoyote ambaye alihusika hatua ichukuliwe. Woigo mheshimiwa Okongo ni gabwata iga gochia sabara ya se county ya Nyamira. Wale ambao wanafanya siasa, hatutaki siasa ilete maneno ya watu kupoteza maisha au mali yao. Ni kawaida palipo na National Assembly, palipo na Senate, palipo na County Assembly kunaweza kuwa na mijadala mikali sana, lakini hiyo mijadala haifai kufanya maisha ya mtu yoyote ipotee ama mali ya mtu yoyote iharibike. Na sensemo ya yomo county commissioner we county ya Nyamira yobagago kwanera igoro yebikore ebyabego kore kana obutukobogo kiera lero. Yale ambayo yamefanyika tayari kuna uchunguzi unaendelea. Kuna mengine ambayo tayari yanakuwa process pale kotini, wale ambao pengine wamehusika kwa njia moja ama mbili kwa utovu wa usalama hapo jana katika county assembly, na yale matendo ya kuumizana jana usiku katika county assembly pamoja na kule Nyamira North
yote pia DCI wanafuatilia kwa karibu. Niombe watu kwamba inchi hii iko na sheria. Bono kiliya tigerengo chiase ebikosi byo bolendi ase county ya Nyamira kwenekia buna nigo babire bagoti nyo bolendi ase county ya Nyamira. Yonko batikana nechiburuburu echichigendrete kwenekigwa ase bunge ya Nyamira. Guripote lia eta television kuruwa sama gachama nene ye county ya Nyamira gotoka se bunge ya West Mwagirango ime ye county ya Nyamira. Lieta lia naigonkuru kwa Ogero Peter.